Unalala unaambiwa lazima utoroke. Mtu kisema watu wame. Hapa ukawa naye hapa. Na nimevamia usiku wa saa 9 na watu wawili, nikaangalia nje kuna gari nyeupe alafu juu ina chandarua. Na wale wakasema nitoke. Na hao mabunyenye wameitwa sana kwa tume ya ardhi ili tukakalishwe pande zote mbili. Waelezee shamba hii walipata kivipi na sisi ni wenyewe kivipi. Lakini tuna miaka 5 saa hii. Kila wakiitwa hawataki kwenda kule, lakini kuchukua polisi na kuja kutupiga hilo wanafanya.